Tunakusalimu ndugu mtazamaji wa Radio Tele Sauti ya Kindu, sasa ni kipindi ya kufata taarifa la habari katika idhaa ya Kiswahili. Kuliweza onekana mvua kali ikisindikizwa na upepo siku ya kwanza tarehe 24 Oktoba ya mwaka huu. Tunao mvua hiyo iliweza sababisha madhara mengi kwa wakaaji wa kona hiyo, ambako manyumba mengi iliweza anguka na kunako sekta ya Mamba Kasenga tarafani Kasongo. Ofisi ya utawala wa sekta hiyo iliweza anguka, pia wafanyakazi wa ofisi hiyo pindi walikuwepo wakingali ndani ya ofisi. Kwake administrator wa tarafa hiyo ya Kasongo amehakikisha kwamba imekuwa mara ya pili ofisi hiyo imekuwa ikianguka pindi ambako wafanyakazi wamekuwa ndani. Kwa hiyo amelea mikono kwa yeyote mwenye kuwa na moyo safi apate kuwajia na msaada ili ofisi hiyo ipate tengenezwa tena kwa ajili ya sekta ya Mamba Kasenga. Umeanzishwa rasmi siku ya pili tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu tunao kwa mchakato wa mputo wa kisiasa kati ya Jamhuri ya Chade ndani ya mfumo wa Baraza la Amani na Usalama ya Afrika ya Kati, COPAX kwa ufupi. Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa katika mazoezi ya SSAS kwa hali ya uchumi wa serikali ya Afrika ya Kati. Aliweza alika nchi marafiki kwa wanamemba wa kigundi hiyo wapate sindikiza nchi ya Chad, pia raia wa uko wapate kujikuta katika hali ya kawaida. Waziri mkuu wa DRC Jean-Michel Samalukonde aliendesha kikao pamoja na wapashaji habari mjini Kinshasa. Kisha maalum ya kikao hiyo ilikuwa ni kwa lengo ya kuanzisha kazi ya mitaa 145, ambako ndani ya kikao hiyo kulikuwemo wageni mbalimbali kutoka nchi jirani. Moma Fataki anaharifu. Akizindua kazi ya toleo la 8 la jukwaa la makutano Jumatatu hii Oktoba tarehe 24 mwaka wa 2022 mjini Kinshasa, Waziri Mkuu Jean-Michel Samalukonde Kenge aliwaalika wakazi wa Kongo kuchukua umiliki wa programu ya maendeleo ya ndani ya maeneo 145 ya nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Programu ambao ni kitovu cha mjadala wakati wa mkutano huu wa kiuchumi inayowaleta pamoja na wanachama hai zaidi ya 600, viongozi wa biashara na watoa maamuzi kwa ajili ya kumiliki upya uchumi wa kimataifa wakati huu chini ya mada maeneo yasiyo na ukomo. Jean-Michel Samalukonde Kenge akishiriki mchezo wa maswali na majibu ya Christian Lusakwenu, msimamizi kuhusu programu huu ambao alilenga kutafsiri katika vitendo halisi azimio la mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuleta ustawi kwa watu wa Kongo bila kujali wapi katika eneo la kitaifa. Waziri Mkuu Jean-Michel Samalukonde kama mkuu wa serikali na kwa hivyo mjaribio mkuu wa programu huu alieleza yaliyomo katika programu hii, malengo yake na vipengele vyake mbalimbali. Hakuacha chochote kando wakati huu wa ana kwa ana na waandishi wa habari mbele ya wawekezaji binafsi na wajumbe zaidi ya 30 kutoka maeneo mengine. Waziri Mkuu alijibu kwa urahisi hoja mbalimbali za mpambe wake kuhusu nani atatekeleza kazi hiyo, utoaji wa kwanza ni lini, je, ni vyombo gani vya utekelezaji, kazi hii inajumuisha nini na kadhalika. Mkuu huu wa serikali katika hafla hiyo hiyo alitangaza kukadhibiwa kwa awamu ya kwanza ya mradi huu ambao inajumuisha ujenzi wa shule, vituo vya afya na majengo ya utawala ndani ya miezi 6. Alitumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, muanzilishi wa mradi huu wa maendeleo wa ndani ya maeneo 145 ya DRC unaolenga kuepusha tofauti kati ya miji na maeneo ya vijiji na kunufaisha wakazi wa utajiri wa nchi hii. Muda mrefu kabla ya uanzilishi wa makutano, Nicole Sulu katika hotuba yake na ufunguzi
alihalalisha uchaguzi wa mada hii katika kuizundua fursa hii kwa sekta binafsi ambayo kulingana na yeye inaweza kuchangia sana katika maendeleo ya vyombo vya eneo la msingi. Ikumbukwe kwamba kikao cha mwisho cha makutano ya 8 kitafanyika Mbujimayi mbele ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka wa 2022. Maputo ya nishati changamoto suluhisho na vikwazo vitaelekezwa ambako DRC ilizamirisha Jumatatu tarehe 24 Oktoba mwaka 2022. Siku ya nishati duniani uko Kivu ya Kaskazini, wahusika wanaofanya kazi katika sekta hiyo wanatafuta ushiriki wa serikali ya Kongo katika msaada wake kwa wale wanaochangia katika sekta hiyo ya nishati. Mengi naye mharifu wetu mkuu Moma Fataki. Ushirikishwaji wa jamii nzima katika matumizi ya majiko yaliyoboreshwa na usimamizi wa nishati eneo hili la wakati mzuri wa kupambana na ukame wa ongezeko la joto duniani. Hiki ndicho kiini cha siku ya nishati duniani nchini DRC. Inaadhimishwa Jumatatu hii Oktoba mwaka wa 2022 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimbo ni Kivu ya Kaskazini. Wakati wa ufahamu wa sayansi lilikuwa ni suala la kujua wahusika wanaofanya kazi katika sekta ya nishati nini changamoto, vikwazo na athari ambazo katika matumizi ya nishati ndani ya kaya na katika biashara zao. Mwisho inasema kwamba jimboni Kivu ya Kaskazini imechangia zaidi katika sekta ya nishati shukrani kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ya DRC na wajasiriamali pia vijana kwa ajili ya kuchangia changamoto hilo. Wakala wa mifumo ya Umoja wa Kimataifa ambao kupitia mshirika huu kufanya njia kupatikana kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo maalum kupiganisha mazingira ndani ya nchi ya DRC. Bado wanaamini kwamba matumizi ya nishati hupunguza karbona na ukataji miti maadui ya mazingira. Wahusika hawa walikuwa na matumaini katika mradi huo utakaoanzishwa katika mchango wa wajasiriamali katika sekta ya nishati nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangu tarehe 24 Oktoba mwaka wa 2012, DRC imeamua kuadhimisha siku ya kimataifa ya nishati, na kwa mwaka huu mada iliyochaguliwa ni kufanikiwa katika machangamoto za usambazaji wa nishati, utatuzi na vikwazo katika utekelezaji. Asante kwa kuweza kuyafata vema taarifa ya habari iliyokujia katika idhaa ya Kiswahili. Tumekuambia kubwaga wote kwa herini.